sisi watu wametolewa huko na watu wa China wanakuja hapa na control biashara zetu ati sisi tuko Kenya kwanza. Tuko Kenya kwanza kweli? Sisi tumefinywa kama nyinyi. Nataka kusema hivi. Hata mimi nitatoa delegation ya watu kutoka Mount Kenya, especially Kiharu, yenye iko na mbunge anaitwa Dende Nyoro, yeye ametutishia kutuambia sisi vijana wenye tulikuwa Azimio ati sisi hatutakaa Kiharu kujua. Mimi nitatoa delegate ya watu kama 100 vijana na tutaingia na state yenu Ya mwisho nataka kuambia ligadhi ya shagwa hivi. Nataka kuambia ligadhi ya shagwa hivi. Akitaja baba, akia Mungu, asiingie Kiharu constituency, mradi ya wana. Asante sana. Nataka kuongea kwa niaba ya mti yetu ambacho tusima kuongea. Kuongea tutaongea, kuandamana tutaandamana. Hata ukikata mti, haujakata mdomo yetu, haujatufunga, hujakata miguu, tutatoka kutoka. Hii mti tutakuja kusimama hapa. Jua ikituangalia, unanielewa? Kukua na mti, kusikua na mti, bunge ya mwananchi ya Jakaranda itaendelea. Unanielewa? Kukua na mti ama kusikua bunge itafanya nini? Itaendelea. Kukua na mti, kusikua tutaandamana. Until Wanjiku apate haki yake. Until mama mboga ashibe. Kama mama mboga ajashiba, my friend, your state house utatoka tu. Na si tafadhali. Na tupendelezani. Tarehe 20 iko hapo. We are there, we are coming for you. Hapo ndo utajua Kenya 9 milioni walichagua Raila Odinga. Patane hiyo simu.